Bustani ya kuishi. Namuna gani kutengeneza au kuunda mboji? Mboji au umboleo inaweza tumiwa kwa kuboresha hali nzuri ya udongo wako. Mboji yako itaongeza virutubisho na jambo la kikaboni kwa udongo wako na kusaidia mimea yako kukomea vizuri. Saizi ya rundo au fungo ya mboji bora ni mita 2 kwa mita 2. Kiwango cha saizi cha chini kilichopendekezwa ni mita 1 kwa mita 1 kwa mita 1. Rundo ya mboji ndogo inaoza polepole. Siku yoyote ni siku nzuri kwa kuanza rundo au fungo ya mboji yako. Lakini wakati muhimu ya kuanza ni wakati wa msimu wa mvua. Msimu wa mvua itamaanisha kuna mboga nyingi za majani zinazopatikana. Vifaa vya kupanda vinatoa chanjo cha kaboni au carbon. Samadi ya wanyama au mimea ya kunde inatoa chanzo cha nitrojeni. Maji, oksijeni, joto la joto, shinikizo vyenye vimetolewa na uzito wa udongo na vimelea vinahitajika kwa kutengeneza mboji. Anza rundo ya mboji kwa kuunda safu ya msingi wa kina wa santimita 15 hadi 20. Ili uunde hii safu au kushe, unaweza tumia vifaa vya coarse kama mabua ya mahindi, maganda ya mahindi au matawi ya ukubwa mdogo. Safu au kush ya msingi inaruhusu hewa kuingia katika rundo ya mboji. Ifuatayo utahitaji safu ambayo itazuia nyenzo nzuri zisiingie kwenye safu ya msingi. Kwa kufanya hivi, weka majani ya mgomba, majani ya cabbage au shu au karatasi juu ya msingi wa safu. Ya kufuata, utahitaji kuongeza santimita 25 ya mimea au majani. Hii inaweza kujumuisha vifaa vya kupanda kamali vile moto wa kijani, nyasi ya kukauka au kavu, majani au chochote kinaokuwa au komala. Tunaita hii chanjo kaboni. Mara tu umetumia nyenzo hizi za mimea au vifaa vya kupanda, basi utahitaji kumwagilia maji kwa kutumia kopo la kunyunyizia maji au chombo kingine cha maji. Basi utahitaji kuongeza santimita 5 ya samadi ya wanyama au mimea ya mikunde kama vile maharagwe au manjegere. Safu hii itatoa nitrojeni ambayo inatumika kama mafuta ambayo inafanya hatua ya bakteria kuendelea na kuanza mchakato kwa mtengamano, yani decomposition au kuoza. Kinachofuata, ongeza sentimita 5 za udongo ili kutoa uzito, shinikizo au presio na chanjo cha vijidudu kwenye rundo la mboji. Pia unaweza kutumia udongo wa kilima cha muchwa au termite. Kuongeza safu ya mabaki ya jikoni au mafika, majivu au ganda kutaongeza zaidi hatua ya bakteria kwenye rundo au fungo la mboji. Usitumie sehemu za wanyama, damu na mafuta ya wanyama kwenye rundo lako la mboji, kwani zitavutia panya na wanyama wengine. Kila mara mwangilia kila safu au kushe mupya unayoongeza kwenye rundo la mboji. Endelea kuongeza tabaka za kubadilishana za mimea na samadi ya wanyama, ukifuatiwa na safu ya udongo juu hadi rundo lifikie urefu unaohitajika.
Kamilisha rundo la mboji kwa kumwagilia maji na kuongeza safu au kush ya matandazo kama vile vipande vya nyasi au mashina ya mahindi. Unapaswa kuchimba mtaro kuzunguka msingi wa rundo lako la mboji ili maji ya ziada yaweze kumwagika bila kubeba virutubisho mbali na rundo. Katikati ya rundo la mboji ndipo mtengano unapoanzia na ndipo mboji ya kwanza itakuwa tayari kuvunwa. Rundo la mboji litapata joto hadi nyuzi joto au degree Celsius 65 katikati ya rundo. Ili kuona kama mtengano unafanyika, ingiza tawi la mti au fimbo ya chuma katikati ya rundo kwa dakika chache. Tawi linapoondolewa, ikiwa mtengano unatokea, fimbo itakuwa joto au moto kwa kuguza. Kiwango cha mtengano huathiriwa au afekte na joto au moto, unyevu, ukubwa na aina ya mimea, na mara ngapi rundo huchanganyika au kugeuzwa. Ukiweka rundo unyevu, mtengano utatokea haraka. Ikiwa haina mvua, unapaswa kumwagilia rundo la mboji yako mara moja kwa wiki. Kutaka au kupasua nyenzo za mmea inaharakisha mtengamano. Kugeuza na kuchanganya rundo la mboji mara moja kwa wiki kunaweza kusababisha mboji kukomaa ndani ya wiki 6 hadi miezi 2. Kadiri unavyogeuza rundo ndivyo litakavyooza haraka. Njia rahisi ya kugeuza rundo la mboji ni kusogeza rundo karibu na eneo lake la asili, ukiweka nyenzo ya nje iliyooza hadi nje. Mboji iliyokomaa ni kahawia iliyokolea au nyeusi yenye muundo uliovunjika na harufu nzuri. Ukiamua kutogeuka au kuchanganya rundo lako la mboji, itatengeneza mboji iliyokomaa ndani ya miezi 6 hadi mwaka mmoja. Mboji inaweza kuwekwa bila kupoteza thamani au valer ya virutubisho au nutrima. Weka kiwango cha unyevu wa mboji chini, funika rundo kwa matandazo au nyenzo nyingine. Sio tu kwamba mboji itaongeza mavuno yako, ikiwa una mboji ya ziada, inaweza kuuzwa kama chanzo cha mapato. Mimea inapokuwa au komaa huondoa rutuba kwenye udongo. Kutumia mboji uliotengeneza hurejesha rutuba kwenye udongo na hivyo kusababisha kuongezeka kwa uzalishaji wa mimea.